Yeah, let us proceed, let us proceed. Salimia watu. Oh, sorry. Mkwaje? Good. Young man, bona umetoka kwa group yako? Can you go back to your group? Acha kunitenga bwana, sisi wote ni sawa. No, I'm just doing this to avoid confusion. Moneta, group yake ni gani? Kundi lao ni lile. Yeah, good. Can you go back? Oh, usinitenge. Mbona utaki kuenda? Moneta, what is happening here? Eti huyu na yule, awaongei na huyo. What? Huyo na yule. Huh? Awaongei na huyo. Hey, ndio maana umetoka kwa group. Young man, who is that man to you? Yule rafiki. Friend, what about this one? Huyu ni ndugu. Ndugu na hamuongei. Are they brothers? Ni ndugu wa familia moja. Watoto wa mama mmoja. Mama yao pia ni mmoja. Waliotoka tumbo moja. Hey, what is the main problem? Ugomvi wao nimeusikia. Umesikia wapi? Wamenisimulia. What happened? Yote aliyotokea. Mimi sikuyajua. But I thought they told you everything. Okay, this is going to interrupt our class. So, young man, I want you to see me in my office tomorrow. Waambie waje leo. Why? Wakuwa hatujui leo. Nitakayotokea. Oh, wanaweza pigana.